ongea na Kalonzo Musyoka. Kama kutayari watakula tear gas, wakimbie. Hili tuwa tunafanya zote. Na hii naambia Wakamba, Wakamba wenye wako hapa, Wakamba, sisi tulicheka ya mwisho 202. Apiga from 202 hadi leo ni miaka ngapi jaliwa jacheka? Wow, 22. So Mukamba jua Raila ameibiwa mara ngapi? Mara tano. Omosh ya kababa 1 hour. Mimi pia nitaongea kwa mambo matatu, mambo mawili dakika moja moja. Mara number 1, ati sisi wafuasi wa Raila Amolo Odinga ni tunafanyaga Raila anaibiwa. Mwenye alitoa hiyo mada kwanza, kitu ya kwanza, atimwe sio Mkenya, ndugu yamba ramba. Inaibiwa ama anaibiwa ama anafeli. So Mr. Speaker, say 20 years hatujacheka sisi kama wafuasi wa 20 years hatujacheka sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga from 202 from 202 hadi leo hatujacheka. Ukiona mtu anacheka usi mtu azimio. Ukiona mtu anacheka si mtu wa Raila Amolo Odinga. 2022 Raila Amolo Odinga alisupport Kibaki. Two or two. Raila Amolo Odinga alisupport Kibaki. Moi aende nyumbani. Tuka vote. Kibaki akasema tukacheka. Baba kasimama 2027. Tukaibiwa. 2027. Baba kasimama 2027. Tukapiga kura tukalia. Baba kasimama 2013. Tukapiga kura tukalia. Baba kisimama 2017. Tukapiga kura tukalia. 2022 tulikuwa na kila kitu. Tulikuwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Tulikuwa na Matiang'i. Tulikuwa na deep state. Hizi vitu zote tuliibiwa. Na chance, yani 2022 ndio tulikuwa na chance mzuri ya kuenda State House. Na mimi nilifika mapema miaka hapo nje. Nilisema mimi hata siendi kwa nakaa tu hapo nje. Nikangoja. Tulitoka hapo karibu watu 100. Tukienda. Tulienda tukiimba. Baba saa chukua. Vile tulikuwa narudi kutoka hizo stadi hapo. Kwa watu 100 hakuna hata mtu mmoja aliongea na mwenzake. Ukweli ya Mungu. Kila mmoja anaongea tu peke yake. Kwa nini sisi tulifanyia Mungu nini? Tulifanyia. Ongea na mwenzako. So mimi najua. E20 2024. Oh, kama uko na ng'ombe yako, weka Raila Mrudinga. Kama uko na kuku yako, weka Raila Mrudinga. Huwa tunaibiwa Kenya. CAU. Hizi ni vitu mbili tofauti. Mwenye anasema tusisherekee. Na hili litakuwa tunasherekea Afrika mzima, sio Kenya peke yake. Sio kama uko na kuku yako, weka. Uko na ng'ombe yako, weka. Na hili litakuwa kali. Mimi na Raila Amolo Odinga nitaenda Nigeria. Sasa tuko free. Unaweza wewe mkenya na kila mali unataka. Ulizi umetoka wapi? Mali popote unataka hiyo utaingia. Agumu ni president. So Stephen Kalonzo Musyoka. Stephen Kalonzo Musyoka, wewe ndio unabaki. Kitu ya kwanza, wacha mkutano Machakos. Tembea Kenya mzima. Stephen Kalonzo Musyoka ni uko strong. Ati tunasikia akumatu. Akumachakos. Ako kwa boma yake. Yaani akuto area yake. Tembea Kenya mzima. Hadi kuja Kalando, ukuwe na watu nani umekuja? Umeenda Kisumu, uko na watu 3, umeenda.
Umeleke kamera, huku na watu mtu mmoja. Siwe huku, sumeenda. Ana pesa. Bwana Kenya itaki mtu mwoga. Steven Kalonzo Musyoka, kama unajua wewe ni mwoga, usituambie tukusupport. Raila Odinga, ongea na Kalonzo Musyoka. Kama kutayari, watakula tear gas, wakimbie. Hili tuwa tunafanya zote. Na hii naambia Wakamba, Wakamba wenye wako hapa. Wakamba, sisi tulicheka ya mwisho 202. Apiga from 202 hadi leo ni miaka ngapi jaliwa jacheka? Wow, 22. So, Mukamba jua, Raila ameibiwa mara ngapi? Mara tano. Aya, so, Raila ameibiwa, Raila. Raila ndiye ameibiwa. Weka hii kitu kwa kili yako. Mwenye ameibiwa ni Raila. Mwenye anakuja ni Steven Kalonzo Musyoka. Na Raila ameibiwa mara ngapi? Sasa mwenye anakuja ni Steven Kalonzo Musyoka. So, si na Raila Kalonzo. Haya. Upige. Hizi miaka ngapi? Hizi Raila kisema mara tano, hizo ni 25 years. Hiyo ni 25 years. So piga hesabu miaka yenye Steven Kalonzo ako nayo. Last 25. Ongeza 25. Hiyo ni za Raila. Uongeza pia zake. 25. Hiyo ni 50 years. Atakuwa hai. Mada ya mwisho nikimalizia. Baba anaenda. Party inabaki na nani? Baba anaenda AU. Oparanya amesema ako strong. Joe amesema ako strong. Na mimi nitaongea bila uoga. Party leader inataka mtu ako strong. Mwiti mwenye ako na pesa, mtu ako na majani. Mwenye anajua kuongea. Mwenye akisema mbele ya watu anaweza ongea. Mwenye akisema leo naenda Turkana kuweka maandamano anaenda. Mimi hapo na support Joe. Na support Joe. Akuwe party leader ya ODM. Kwa nini na support Joe? For example, nani sio mbaya? Oparanya sio mbaya. Lakini inafika mahali wale vijana wamekuja Oparanya. Mimi na nataka certificate. Na ameweka ngumi. But Oparanya atapeana. Uende kwa Joe. Ati nataka certificate by force. Utapigwa mangumi nani? So tunasema Raila Amolo Odinga. Baba, wachia Joe. To support Joe. Tutembee na Joe. Joe akuwe party leader ya ODM. Asanteni sana. Namba